For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE. We the best. Mabizi gani haya nayo nipa baka damu nasikia inavyopita. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Jim Presenter KE. But first of all, make sure to you have subscribed. If you haven't subscribed, hakisha tu yanomeza ku subscribe, ume like, ume share, itakuwa nzuri tena zaidi. So we have a brand new hit bana kiba fresh tena zaidi ambacho kinafanya vi fresh sana tu aswa pale kwenye YouTube bana. We are talking about nana ajita tu J Melody pala na kujana kiba fresh akikwambia tu peke yangu, yani kiba ambacho kimechukuliwa vizuri kisha kigishwa yani kwenye sehemu kadha kadha na bado tu yani kina trend vizuri tena kabisa. Ukitaka tu kuenjoy more of this, zame tu pale kwa YouTube channel yake J Melody, tafuta peke yangu bana, utakuwa unapatana na kibao very amazing song. I'm very much sure bana utakuwa unaburudika tu na kuenjoy. For more of this, zame tu pale, you will be enjoying kutoka kwa J Melody. But make sure tu ume subscribe kwa Jim Presenter KE bana, make sure ume like, ume nini na ume comment, and well, mambo itakuwa fresh tena zaidi. Wewe tuna sample tu mangoma tamu, kumbuka J Melody ni msanii ambaye anafanya vi fresh tu kwenye game, zile ngoma zake bana yani zinaburudisha na ziko fresh karibu zote pale. Anyway, this is Jim Presenter KE, tukutane until next time. May God bless you. Make sure tu umeweza kusubscribe, ume like, umesha, itakuwa nzuri tena sana. Till next time, maze, bye bye.